Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Naomika. I am a Kenyan working for Saudi Arabia. Please subscribe, share, like and comment. Today we are going to talk about things you would like to carry when coming to Saudi Arabia or any Gulf country. Kitu cha kwanza chenye unastahili kubeba ni your personal things. As a red, you know your personal things. Vitu zenye utabeba. For example, utaweza beba kama panty, kama tano ama sita. Alafu ubebe bra tano to six. Ubebe pads paket mbili ama tatu. Sababu you don't know the family you are going to get. Beba hizo vitu. Najua tunaambiwa, tulikuwa tunaambiwa huko shule unaenda unapata kila kitu umepaiwa, but in the ground things are different. Please beba hizo vitu wasanyo kama. Okay, second thing, beba swenta sabaridi, swenta kaa mbili ama tatu. Ubebe socks, ubebe skin tight kaa mbili ama tatu, sababu hizo vitu zitakusaidia wakati ukifika kwa bosi yako, upata uweze kununulia vitu, your personal things, nguo. Hizo nini, hizo vitu zitakusaidia, sababu hapa wakati wa winter baridi inakuwa nyingi sana. Sio kama hiyo baridi hapo Kenya, hapana, hapa baridi ni nyingi sana, so unastahili upepe hizo vitu. Kitu ingine unastahili kupepa ni phone mbili ama tatu. Ukifika kwa nyumba ya mwalabu, just waonyesha uko na simu moja. Hiyo ingine weka kwa bag yako, usijaribu kuwaonyesha. In case of anything happen, utasaidika, utapigia your agent simu ama your family back home nyumbani. Maybe watakunyanganya simu, utakuwa uko na simu ingine. Next thing, ukipepa hizo simu mbili ama tatu, usisahau kukuja na your Safaricom line. Safaricom line hiyo itakusaidia sana kusave your money, na lazima uwe una recharge hiyo you are lying so that is fungu. Next thing, Bible. Lazima ukuje na Bible, hiyo ndio silaha pekee yenye itakusaidia wakati ukifika hapa Saudi Arabia. Hata kama wewe sio mtu wa maombi, ukifika hapa lazima utajua kuomba. Because prayer works. Maombi ndio kila kitu inafanya watu wanastay hapa Saudi Arabia. Sababu without prayer, we survive. Kucha na Bible yako. The next thing, beba dera kaa mbili ama tatu. In case ukuje upate bosi wako awezi ukununulia nguo za kazi, hizo nguo zitakusaidia ukuwe una change, sababu sio kila bosi ananunulia maid wake nguo, hapana. Wengine watakuambia kwa hiyo mshahara wako, kitu yenye atakupea peke yake ni chakula, hata sio chakula yote. Vitu zingine kama pads, nguo utajinunulia,
So ukikuta na hizo dela zako, si zitakusaidia at least. The next thing na cha maana sana chenye huwezi sahau ukuje na akili yako, usiache akili Kenya alafu ukuje hapa lazima ukuwe na akili. Usipokuwa na akili, hao watu watakutumika vibaya sana. Lazima ukuwe na akili. Na vitu zingine wataweza kukuambia, kama una akili utafanya tu. Watakutumia vibaya, kuwa na akili, cheza kama Mkenya. That is the only thing I would like to tell the newcomers. Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Naomi Mika. I am a Kenyan working for Saudi Arabia. Please subscribe, share, like, and comment. Today we are going to talk about things you would like to carry when coming to Saudi Arabia or any Gulf country. Kitu cha kwanza chenye unastahili kubeba ni your personal things. As a red, you know your personal things, vitu zenye utabeba. For example, utaweza beba kama panty, kama tano ama sita. Alafu ubebe bra tano to six. Ubebe pads paketi mbili ama tatu. Sababu you don't know the family you are going to get. Beba hizo vitu. Najua tulikuwa tunaambiwa huko shule unaenda unapata kila kitu umepaiwa, but in the ground things are different. Please beba hizo vitu as a newcomer. Okay. Second thing, beba swenta za baridi, swenta kaa mbili ama tatu. Ubebe socks, ubebe skin tight kaa mbili ama tatu, sababu hizo vitu zitakusaidia wakati ukifika kwa bosi yako, upata aweze kununulia vitu, your personal things, nguo. Hizo nini, hizo vitu zitakusaidia, sababu hapa wakati wa winter baridi inakuwa nyingi sana. Sio hiyo kama hiyo baridi hapo Kenya, hapana, hapa baridi ni mingi sana, so unastahili upepe hizo vitu. Kitu ingine unastahili kupepa ni foni mbili ama tatu. Ukifika kwa nyumba ya Mwalabu, just waonyesha uko na simu moja. Hiyo ingine weka kwa bagi yako, usijaribu kuwaonyesha. In case of anything happen, utasaidika, utapigia ya agent simu ama ya family back home nyumbani. Maybe watakunyang'anya simu, utakuwa uko na simu nyingine. Next thing, ukipepa hizo simu mbili ama tatu, usisahau kukucha na ya Safaricom Rhino. Hiyo itakusaidia sana ku save your money. Na lazima uwe unalichaji your line so that isifungwe. Next thing, paipo. Lazima ukuje na paipo. Hiyo ndio silaha pekee yenye itakusaidia wakati ukifika hapa Saudi Arabia. Hata kama wewe sio mtu wa maombi, ukifika hapa lazima utajua kuomba, because prayer works. Maombi ndio kila kitu inafanya watu wanastay hapa Saudi Arabia, sababu without prayer
well survive. Kucha na pipe yako. The next thing, pepper, dera, kambili ya matatu. In case ukuche upate pozo waka wesi ukunungia nguo sa kazi, hizo nguo sita kusaidia ukue una change. Sababu sio kila pozo ya nungia meidu wake nguo hapana. Wengine watakuambia kwa hiyo mshahara wako kitu yenye atakupea peke yake ni chakula, hata sio chakula yote. Vitu zingine kama pads, nguo utajinunulia. So ukikuja na hizo dela zako, si zitakusaidia at least. The next thing na cha maana sana chenye uwezi sahau ukikuja, ukuje na akili yako. Usiacha akili Kenya alafu ukuja hapa. Hapa lazima ukue na akili. Usipokuwa na akili hao watu watakutumika vibaya sana. Lazima ukue na akili. Na vitu zingine wataweza kukuambia, kama una akili utafanya tu. Utafanya tu. Watakutumia vibaya, kuwa na akili. Cheza kama Mkenya. That is the only thing I would like to tell the newcomers.